Watu wa Ndojiro, amjambo. Amjambo. Amjambo tena. Amjambo. Asalamu alaikum. Alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Amen. God is good. All the time. And all the time. God is good and that's special. Asanteni sana. Kwa majina, mimi naitwa Abdi Ibrahim Guyo. Hebu turudie. Abdi Ibrahim Guyo. Kwa sababu naona masaa imeenda sana, nitaongea kwa machache sana. Tumekubaliana? Mimi mkinipatia fursa ya kuwa gavana yenu, nitahakikisha wakaaji wa Isiolo wote, regardless umetoka kabila gani, wewe ni wa dini gani, sote tunaishi kwa amani na watu wanaishi kwa upendo ndani ya Isiolo County. Tuko pamoja hapo? Mimi nikiwa gavana yenu nitahakikisha tumemaliza siasa ya ukabila. Mahali mimi nimetoka Nairobi. Mahali nimetoka wapi? Nairobi. Mimi nimezoea kuongoza makabila 42. Tuko pamoja? Yeah. Lakini Isiolo nimeona iko na ukabila mingi sana ambaye haina nini? Faida. Ndio Isiolo imekosa maendeleo? Tuko pamoja? Ndio naambia wale mandugu zangu ambao tunashindana na wao. Ukikuja kwa wananchi wa Oldonyiro uza sera. Sini kweli? Waambia watu wa Oldonyiro utawafanyia nini? Mimi nataka kuambia leo, mkinipatia fursa kuwa gavana wenu mwezi wa 8 tarehe 9 mwaka wa 2022, mimi nitafanya yafuatayo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nitahakikisha Oldonyiro, najua maji haitoshi, kila nyumba imepata maji safi. Tuko pamoja? Nitahakikisha hospitali ya Oldonyiro tume upgrade to level 3. Sema level 3. Tuko pamoja? Nitahakikisha wazee na kila mama wetu kila moja ako na NHIF free, mtapatiwa na kaunti. Ndiyo saa ile wazee wetu wa mama wetu wako na ugonjwa na hauna pesa, unatumia NHIF kufanya nini? Kutibiwa. Tuko pamoja? Nitahakikisha Oldonyiro tuko na street light ya kuto, ndiyo muweze kufanya biashara mpaka usiku. Tuko pamoja? Yes. Vijana tuko pamoja? Mimi nitahakikisha muradi ambaye imeanzishwa na Daktari Mohamed Abdi Guyo yote imemalizi. Mnajua hiyo miradi ni gani? Muradi ya kwanza ni abatua. Tutahakikisha abatua imemalizika, ndio wafugaji maisha yao iweze kubadilika. Na vijana wetu wapate nini? Tuko pamoja jameni? Tunaelewana? Ama mmetupa network? Mmetupa network? Kama wale wengine? Mchague viongozi ambaye wako na network ndani ya nini? Wako na wifi na ne? Hakuna haja ya kuchagua kiongozi ambaye hana? Sini ukweli? Mimi mkinipatia fursa, nikishikana na hao viongozi, tutahakikisha tumesukuma serikali kuu, barabara ya Isiolo Oldonyiro imewekwa lami. Unataka siasa ya sera ama siasa ya ukabila? Mimi mkinipatia fursa kama kiongozi yenu, nitahakikisha serikali ya county kupitia bunge la county, sisi tumetenga pesa ya kusaidia kina mama na vijana waweze kuanzisha nini? Biashara. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi mkinipatia fursa kuwa gavana yenu, tutahakikisha tumeongeza pesa ya kulipia watoto karo kutoka ile kidogo wamepatiana to 50 million. Tuhakikishe vijana wetu wameenda university, vijana wetu wamesoma college, vijana wetu wamesoma secondary school, na hakuna mtoto anabakia kwa nyumba kwa sababu amekosa nini? Karo. Jamani, tuko pamoja?
Hebu mwinio mikono kama tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Haya, haya, haya. Tuko pamoja? Yes. Ndio ili tuweze kuwahudumia nyinyi, tunataka MCA ambaye ni shupavu anaweza kufanyia watu yake nini? Tuko pamoja? Yes. Mtachagua nani? Hebu jiasikia bado. Mtambilia kura? Yes. Ukimpigia kura, tutahakikisha vijana zaidi ya 30 kutoka Oldoinyo hapa wamepata kazi kwa serikali ya county na serikali ya national government. Yes. Tuko pamoja? Yes. Tuko pamoja? Yes. Ya mwisho. Ya nini? Tutahakikisha tumetengeneza security ya Isiolo county. Tuko pamoja? Yes. Na wale ambaye jana vijana wetu ambaye walichukua bunduki ya nini? Ya serikali. Ya KWS ya serikali. Tunawaomba hiyo bunduki mfanye nini? Kurudisha. Tuko pamoja? Na sisi tutahakikisha tumesaidia wa vijana wa Moran wawache kufanya hiyo ka? Yes. Si ni kweli? Yes. Waweze kupata kitega uchumi ingine, waache kuiba ng'ombe za watu, waache kuchukua bunduki za serikali, ndio wananchi wasiogope kuja kupigwa na nini? Na pia ningependa kuambia serikali msikuje kufanya operation kwa watu wa Oldoinyo. Tuko pamoja? Kama ni mikora watu tano wamechukua bunduki ya serikali, tafuta hao watu ngapi? Wananchi wawache waendelee na kazi ya? Tuko pamoja watu wa Oldoinyo? Hebu mwinue mkono kama tuko pamoja watu wa Oldoinyo.